Kenra Shohei, KTN News. A sad event there. Now, to Busia County, where the governor, Dr. Paul Otuoma, has lashed out at youth who destroy public property during demos. Speaking at a funeral service in Samia, Busia, Otuoma accused a section of leaders in the area who incited youth to destroy, among other things, a local stadium. He has vowed to pursue the leaders as well as youth who destroyed the stadium. Kama property account, ukienda ukiangusha stadium account, inahusiano gani na bei ya mafuta? Sisi tunatengeneza lami, wewe unachoma. Iko na kazi gani ya kufanya na bei ya account? Hizi area zingine mmeonako watu wakichoma lami zao? Muwena, mmeendako hapo siya iko lami imechoma? Injia mmepita, si watu wanawasha moto kando ya barabara? Lakini hawaeki kwa lami. Na hapo unaona watu wako na desturi ati wanataka Busia ibaki vile vile. Hata wengine wanatembea kutuoma alibomolea watu wetu vipi. Hii watu wako ndio watu gani na watu wa utuoma ndio wa gani? Nikiuliza mtu nioneshe pali yako, shamba yako, mimi nilikuja nikabomoa kitu yako. Watu walitoa shamba ya barabara. Wewe uko na haki ya kujenga kwa barabara? Si tutengeneze barabara. Na pia wewe tukutengenezee sehemu ya kufanya biashara. Biashara. Lakini watu wengine sasa wameingia hivi tu wanakoroga kisiasa. Si kila mtu yuko na kazi yake. Kama ni mbunge, fanya kazi yako ya ubunge. Kama ni MCA, fanya kazi yako ya MCA. Kama ni watu wa opposition kule Nairobi, pia wapange mambo yao, yao. But don't mix this thing. Now away from Busia County, and the first assurance has